Habari mwana soka, habari mwana familia wa Football Planet. Jina langu naitwa Diskai. Mimi ni kualikiwa ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi. Bonyeza neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo. Tunafahamu ya kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kusafiri kuelekea huko nchini Misri katika mchezo wa marudiano utakaowakutanisha dhidi ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Ni mchezo wa marudiano katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Naikumbuke kwamba Al Ahly walipokuja Tanzania siku ya 29 mwezi wa 3 2024 waliweza kuwachabanga Simba Sports Club kwa ushindi wa goli 1-0, hali iliyowafanya Al Ahly kuweza kuondoka na ushindi ama kuondoka kifua mbele huku akiwa na ushindi wa goli 1-0 mkononi. Sasa taarifa za chini ya kapeti ni kuhusiana na tetesi za usajili na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani kwa uhusu wachezaji mbalimbali. Kumbuka kwamba tunaelekea kumaliza msimu huu mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa Maxim Pia Zengeli ni moja wa wachezaji ambao wameonekana kuwa nitajwa na wanahusishwa kuwa huenda msimu ujao tukawaona kuna kwa katika klabu ya wanakundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hizi ni taarifa ambazo napita chini ya kapeti, lakini kumbuka kwamba siku hii leo Simba wameweza kumpokea Fiston Kalala Mayele kule nchini Misri, na ni tetesi pia ambazo naonekana kwamba kuna uhusiano mkubwa wa Fiston Kalala Mayele tukamuona msimu ujao pia kunako katika klabu ya wanawekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hawa ni miongoni baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa nitajwa sana katika tetesi za usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara kuhusiana na vilabu hivi vikubwa vya Tanzania. Usahau ku like na kusubscribe.